Hey, did you ever love me? Yes, I did. Butterflies in my stomach every time I saw you. When did it stop? What happened? You started instigating quarrels. I think you liked it every time we had a fight. Maybe that was your way of showing love. I don't know. Was that the reason why you betrayed me with other women? Seko yangu atola, chimwemwe changu chasora, ningayambile panineo, kukumvisha kubawa kwa mtima wangu. Te amba tiala wino weo nandeo, mapakati pamzeo mwanjinjila, uyu mutima ni utwale kuni, kulungishisha neo. Kwasu kwanze kutitapeza na mchikondi kumachuo nekatevili mila tenzo funika kuzipantawi omba tapatukana kito chapina tejifya. We should have given it a little more time. It's like you never cared at all. How many nizu gani za nilinawe? Weni chinji lanzelu ne weni utuka. Jawi chendi niwe mudani. Chendi chizimba chotiani. We chepa chingezi wane wino. One lomba kutema ku. Nimbo tenzo vina pango ikali ulila kuma seo telekeja kunyoza na kuja na boipa ulu acho tileta pambo tenzo zivalini yai tile zivane buino teyamba kusakila chikondi uli wantu. Chendi, chizimba chotiani.